Na wasalimu tena nyote, hamjambo. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu, hamjambo. Karibu tena, na wakaribisha kwa siku ya leo. Mungu ametuwezesha tena tukuje hewani tuweze kujadiliana mambo mawili matatu. Haleluya. Tuweze kuwa na ufahamu wa ndoa, ufahamu wa ndoa zetu. Ufahamu wa ndoa ndio tutaenda kuzungumzia siku ya leo. Na kama kuna mtu yoyote ataweza kurequest akuje hewani tuweze kujadiliana kwa pamoja, na Mungu atawabariki. Leo tumerudia tena kuzungumzia kuhusu ndoa zetu. Ndoa zetu ziko na shida kwa sababu gani? Ni nini kinachosababisha ndoa zetu ziweze kuwa na shida na kutusipoelewana katika ndoa zetu? Ni nini kinachofanya ndoa zetu ziwe na msukosuko, zisiweze kusimama? Kama uko na ufahamu na uko pale unanitazama, na kuomba kwa jina la Yesu unaweza kuja hewani tuweze kuanza kwa pamoja. Kama uko pale unanitazama, kama unaweza nipata kwa sauti, njoo pale. Kama umeweza kuhitimu umri wa kuweza kuoleka ama kuoa, ama uko na mke, ama uko na bado unatarajia kuoa, ama umefika umri wa kuoleka, njoo tuweze kuzungumza hili jambo kwa pamoja, tuweze kujadiliana, tuweze kujua ufahamu ni nini kinachosababisha ndoa zetu ziweze kuwa na msukosuko, ziweze kuwa hazina amani. Ni nini kinachosababisha hizi ndoa ziweze kuregea, zisiweze kuwa na ufahamu wa kutoelewana katika ndoa. Haleluya. Ndoa zetu, ni nini kinachosababisha ndoa zetu zikose amani, tukose kuelewana, tukose mapatano? Ni nini kinachosababisha? Kama uko pale na unanipata kwa sauti, na ninaomba tu kama unaweza kuja hewani tuweze kuzungumza ni kwa nini ndoa zetu ziko na msukosuko, ziko na hazipatani, hazina maelewano. Shida ni gani? Haleluya. Unaweza request ukuje hewani tuweze kuongea kwa pamoja, na tuweze kujadiliana, na tuweze kuwa na ufahamu. Na kama unanipata kwa sauti, naomba tu uweze kurequest uje kwa hewa tuweze kuongea kwa pamoja. So naomba kuanza kwa sababu ya hayo. Kitu cha kwanza, wakati mwanamume ama mwanadada unapoingia kwa ndoa, uwe na uhakika ya kwamba unaingia katika ndoa. Uwe na uhakika ya kuwa umekubali na umeweza kuamua utaingia kwa ndoa. Kuna watu
wanaingia kwa ndoa wao wenyewe kama bado hawajakubali, roho bado haijakubali kuingia katika ndoa. Wakati unapoingia katika ndoa na bado haukuwa umejipanga kuingia katika ndoa, hilo jambo lazima likuletee tatizo, sababu wewe mwenyewe roho haikuwa imekubali kuingia katika ndoa. Hilo jambo lazima litasumbua ndoa. Kitu cha kwanza, kabla uingie kwa ndoa, hakikisha umekuwa na ufahamu wa ndoa. Kabla uingie kwa ndoa, kuwa na ufahamu kwanza wa ndoa. Kitambo ukuje kuingia kwa ndoa, umeelewa ufahamu wa ndoa ni nini. Haleluya. Usiingie kwa ndoa kwa sababu mwenzako ameoleka amekuacha, ama mwenzako ameoa na wewe ukoona uweze kuoa. Hapana. Kuwa na ufahamu wa kuingia kwa ndoa kabla hujaingia kwa ndoa. Haleluya. Na kitu cha pili, mwanamume, kabla uweze kujiunga kuingia kwa ndoa, kitu cha kwanza, uweze kujielewa wewe mwenyewe, uweze kuwa na ufahamu wa kujijua. Uweze kuwa na ufahamu wa kujijua kwanza wewe ni nani. Kitu ingine ya pili, uweze kuwa na mapato. Uweze kuwa na mahali unaweza pata mapato, ndio uweze kujiunga kuingia katika ndoa. Kitu kingine chingine, lazima uko na mahali unaweza peleka mtu ambaye utakayemchukua kama mke wako. Yaani ni kumaanisha uko na nyumba. Kuna wengine huwa wanachukua wanadada kuwapeleka kwa mandugu zao, ama kwa shangazi yake, ama kwa mjomba, wanaenda kuoa huko. Huyo bado hajahitimu kuwa mwanamume ambaye wa kuoa. Huwezi oa mwanadada wa wenyewe ukampeleka kwa nyumba ya mtu. Hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa kuzingatia kama mwanamume. Jijenge kwanza, tengeneza mahali utakapo mchukua mwanadada unaweza mpeleka kwako. Usije ukaoa ukampeleka kwa shangazi yako, kwa nyanyako, ama kwa ndugu yako. Mpeleke kwako, kwa nyumba yako wenyewe. Haleluya. Hiyo ndio kitu inayosababisha wanaume wengi inawasumbua na inawatesa, sababu wanakimbilia ndoa kama hawana ufahamu ya kujua maneno kama haya. Na kitu kingine kinachofuata, unapopenda mtu, zingatia unampenda kwa sababu gani. Usipende mtu ukampenda kwa sababu ya hela zake. Haleluya. Penda mtu ukijua sababu unampenda ni kwa sababu gani. Haleluya. Kuna watu wengine wanapenda watu kwa sababu ya kile kitu ako nacho. Haleluya. Hiyo ndoa haitaweza kudumu kwa sababu wewe kile kitu uliweza kukiona si mapenzi, uliona pesa. So wakati wewe uliona pesa na mkaingia kwa ndoa, pesa zikiisha, hiyo ndoa haitasimama. Haleluya. Hivyo unapopenda mwenzako, jua kile kitu ambacho kimefanya ukaweza kumpenda. Usimpende kwa sababu ya pesa. Penda yeye kwa sababu roho imekubali, na upate mtu ambaye mtakayeishi kwa pamoja katika njia za uungu na njia za Mungu Yesu Kristo. Haleluya. Na washukuru wote ambao mmeweza kuingia, na washukuru ambao wote ambao mnaweza kunitazama na kunipata kwa sauti.
Mungu awabariki tunapoendelea katika mjadala wetu wa leo kwa sababu ya ndoa zetu. Tumesema kitu ya kwanza, mwanamume unapoingia kwa ndoa, hakikisha ya kwamba una kwako, una nyumba yako, mahali unaweza chukua mwanadada wenyewe ukampeleka kule. Kitu kingine cha pili, kuwa na ufahamu na kujielewa wewe ni nani, na upate njia ya mapato ndio muweze kusuruhisha ndoa zenu, kwa sababu ndoa bila mapato haiwezi kaenda mbali. Haleluya. Ndoa bila mapato itakuwa ni ngumu. Kwa hivyo lazima ukuwe na sehemu mahali fulani ya mapato kidogo, ili uweze kuwasaidia kujikimu katika ndoa yenu. Haleluya. Kitu kingine ambacho kinasumbua watu wengi ni kutokubali. Umefanya ushauri wako, kubali kufanya ushauri wako ambao ni ushauri ambao ndio mzuri, yani ushauri ambao hauja kupoteza. Sababu kuna wengine wanafanya ushauri mbaya, kuamua, yani unaamua kile kitu ambacho unaona sio sahihi, wewe unakilazimisha kiweze kuwa sahihi. Haleluya. Yani unakilazimisha. For example, unaweza pata mwanadada ako na wanaume wengi, lakini si kwa sababu anawapenda. Anawapenda kwa sababu ya kile kitu ambacho ako nacho, lakini hajawapenda. Kwa bahati mbaya, huyu mtu anaamua, anasema wacha niende nikae na huyu kwa sababu akona kitu fulani, akona hela, ama akona gari, ama akona nyumba, yani hujafanya uamuzi ambao ni mzuri. Umempenda kwa sababu ya kile kitu ambacho ako nacho. Lakini unapoingia katika ndoa, kuna shida na matatizo yatakayoingia pale. Kitu ya kwanza, utakuwa uko ndani ya ndoa, lakini bado akili yako iko kule nje. Sababu unajiuliza, mbona nikaacha shughuli za huko nje? Huko nje na nini nilimuacha na nani? Na nini? Yani hujafanya uamuzi wa kuingia kwa ndoa. Unajiuliza, niliingia kwa ndoa kwa huyu aje? Na nini? Na bado nani yuko pale? Fulani yuko pale, fulani yuko pale. Yani uko kwa ndoa lakini bado akili haijatulia kuwa umeshapata mwanamume ambaye mtakayeishi na yeye. Yani uko na doubt kwa ndoa. Uko kwa ndoa lakini bado akili iko kule nje, haujasettle kuingia katika ndoa. Haleluya. Unapoona huyu mwanamume kwa sababu hujasettle kuingia katika ndoa, ile kitu ambayo uliweza kumuona nayo kinachokesha. Sasa unasema afadhali hata kule hata afadhali fulani. Afadhali nani. Sasa hizo complaint zinakuwa mingi, zinakuchanganya kiakili, unapata ndoa inaanza kuharibika. Unapofanya uamuzi wako wa siku, kama unataka kuingia kwa ndoa, fanya uamuzi wako bora na uamue kusema huyu ndiye atakayekuwa mume wangu, ama huyu ndiye atakayekuwa mke wangu. Sababu kuna wanaume wengine wanaoa mtu ambayo sio yeye walikuwa namtarajia, kwa sababu unampata mwanamdada ameshakuja ile kutembea, lakini kwa bahati mbaya anakuja anakwama, yani anaishi. So unapata huyu mwanamume hata kama huyu anaishi bado au kuwa natarajia kama huyu ndiye atakayemuoa. Unapata kuna mwingine ambaye akili yake ilikuwa inajua huyu ndiye nitakayemuoa, lakini sasa huyu ameshatangulia na ameamua
atakaa na wewe. Lakini kwa akili ya mwanamume anakubali, lakini kiukweli bado roho yake ya kukupenda ukae kwa ndoa kama mke wake bado hakuna. Wewe umekuja pale ukakaa, lakini roho ya mwanamume kukaa na wewe kama mke na mume haiko. Wewe alikupenda kwa sababu kama girlfriend na boyfriend. Hiyo ndiyo shida inayoleta shida kubwa katika ndoa. Mtu aliingia kama boyfriend ama girlfriend, lakini bado akakubali kuishi akakuwa kama mke, lakini mume anamuona kama girlfriend na mwanamume anamuona kama boyfriend. Yani unapata hizi ndoa haziwezi kalika, maana we ni boyfriend na girlfriend, hawajakuwa mwanamke wa ndoa ama mwanamume wa ndoa, sababu mlikuwa mnajuana boyfriend na girlfriend, na bado hakuamua. Mmoja ndiye aliyekuamilia mwingine, wakaamua kuishi. So hawawezi kaa kwa muda mrefu. Haleluya. Lazima watasumbuana kwa sababu kwa roho hazijakubali kuwa huyu ndio nilikuwa nataka kumuoa. Hiyo ndiyo inaleta shida. Haleluya. Tujue tuko na nani, tunamuoa nani, nani atakuwa nani atakuwa mke wa nyumba. Tuache maneno mingi ya kwanza kucomplicate vitu, tuanze kujichanganya, tufanye uamuzi mara moja. Na mwanadada, wakati unafanya uamuzi, fanya uamuzi wako ukijua uamuzi umefanya ni bora. Usifanye uamuzi ambao utakuja kuregret baadaye. Fanya uamuzi ambao utakao kusaidia na useme hiki ndicho kitu nilikuwa natafuta na sasa nimekipata. Na ukishapata kile kitu ambacho ulikuwa nakitaka, utakuwa rahisi kuweza kukitunza, sababu ulikuwa unakitamani na umeshakipata. Sasa kukitunza, utakuwa na ufahamu wa kukitunza katika njia nzuri, na bado katika njia nzuri ya mapendo. Haleluya. Lakini ukipata kile kitu ambacho au kuwa nakitaka lakini kimekuja by mistake, hiyo kitu huwezi kutunza, sababu utakuwa ukisema bado ninakaa hapa nikiendelea kusubiri niweze kupata kile kitu ambacho nataka. Yani wewe unakuwa ukishikilia mwanamume wa wenyewe kama mtu wa kusubiri kitu fulani. Yani uko pale lakini bado haujakubali. Yani unashikilia pale ukiendelea kusubiri njia zako ziweze kufunguka, ukapate mwingine ukaweze kuenda. Hiyo ndiyo inayoleta shida. Mtu uko pale lakini bado haujakubali kukaa na ule mtu ambaye uko na yeye. Inaleta shida kubwa sana, kwa sababu kwa roho anapokuongeresha inakuuma sana. Unajiuliza, huyu ananiongeresha, ananijua kweli? Sasa hiyo kitu inauma. Kwa hivyo mnapofanya uamuzi kuingia katika ndoa, fanya uamuzi ambao hautakuletea shida na hautakuletea hasara, kwa sababu unaweza fanya uamuzi baadaye muishi kwa miaka mingi, lakini baadaye itakuletea hasara. Haleluya. Kuwa na ufahamu ambao ni wa kudumu katika ndoa. Usiingie kwa ndoa kwa sababu ya mwenzako aliingia kwa ndoa, bado wewe hujaingia kwa ndoa. Ingia kwa ndoa ukiwa na ufahamu unaingia kwa ndoa na umekubali kuwa mke wa mtu, na umekubali kuwa mwanamume wa mtu, umekubali kuwa mwanamume, bwana wa mtu, mwanamume wa mtu, mke wa mtu. Hiyo umekubali. Usiingie kwa ndoa kama bado hujakubali kuitwa bwana wa mtu ama mke wa mtu. Muwe na ufahamu. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaingia kwa ndoa, isije ikaleta shida baadaye. Kuwa na ufahamu wa kwanza. Mnapoingia kwa ndoa, mtaishi kwa sababu mlikuwa mnakaa mnaishi boyfriend na girlfriend, lakini kwa sababu ya muda unasonga, mnakuja mnaoana, mnakuja kwa pamoja.
Kile kitu mwanamume aliweza kukiona ukiwa kule nje, ndio sababu akakupenda. Unapokuja ndani hata kuwa akikiona tena, kwa sababu kile kitu aliweza kukiona ukiwa kwa barabara, sio hicho kitu atakuja kukiona kwa ndoa. Maana unapoingia kwa ndoa, mambo yataanza kubadilika. Mambo yatabadilika, hayatakuwa kulingana na vile mlikuwa marafiki. Mambo yatabadilika. Na hata bado utakao ukijiuliza, huyu alikuwa naona urembo, lakini sasa haoni urembo. Kile kitu anataka kuona ni matokeo ya ule mtu ambaye ameleta. Yani anataka kuona matunda ya ule mtu ambaye ameleta, ambaye ni msaidizi wake. Ni matunda gani atakayo yasalisha? Matunda mazuri. Yani anataka kuona kitu kizuri kwako. Sasa mambo na sura ilitoka. Hata unapofaa katika njia nzuri, bado anaweza kosa kukuambia kuwa uko smart ama uko nini. Hata ukishukwa vizuri, anaweza kuwa amesahau kuwa kama hujashukwa ama umefaa vizuri. Anaweza kosa kukuambia uko smart, kwa sababu kile kitu ambacho anataka kukiona ni kitu kizuri kutoka kwako. Haleluya. Matendo mazuri. Ndio sababu uliitwa uje kwake kama msaidizi, uweze kumsaidia wakati amelemewa. Haleluya. Hiyo ndiyo ndoa mtakayeishi nayo katika njia, ukiwa na ufahamu ya kujua wewe umekuja pale kama msaidizi wa kusaidia huyu mume, kama wakati mahali amelemewa. Haleluya. Ndio muweze kusaidiana, ndio muweze kupatiana mawazo, ndio muweze kujuana vizuri, na bado mikakati yenu muweze kupanga kwa pamoja. Haleluya. Isiwe unaingia kwa ndoa na bado haujakubali kusikiza huyu mwanamume ambaye amekuleta kwake. Lazima ukubali kuwa chini ya mwanamume. Hiyo ndio kitu ambacho kinaleta shida. Hauwezi kuwa juu ya mwanamume. Hata maandiko yanatuambia mwanamume ndio kichwa, mwanadada ndio shingo. Yani mwanamume ndio atakaye simamia hiyo nyumba yenu. Lazima hiyo kuwe na kitu ya ufahamu kuwa mwanamume ndiye atakaye kuwa kichwa. Hata kama kwenyu ulikuwa na kiburi, ulikuwa kichwa ama ulikuwa na mambo mengine, lakini unapoingia kwa ndoa yako, kitu ya kwanza unafaa kujua mwanamume ndiyo atakaye endesha nyumba yenu, ndiye atakaye endesha ndoa yenu. Haleluya. Na bado mwanadada, maandiko yanatuambia ya kwamba mume na mpende mkewe na mke na mpende mumewe, ndio waweze kupata baraka hata za kutoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu, mnapoingia kwa ndoa, sasa mmekubali, sasa tumekubaliana, msije mkaoana kwa sababu ile mwanadada anakuja kukusalamia alafu mnaoana. Hapana. Weka mikakati vile mtakavyo oana. Nenda kwa wazazi ama nenda kwa kanisa mkaweze kupewa baraka za wazazi ama mkaweze kupata baraka za kanisa. Msichukuane bila kwenda kwa madhabahu ama bila kwenda kwa wazazi. Wazazi waweze kuwapatia baraka za ndoa. Hamwezi enda mbali. Lazima mkubali, munyenyekee, muende hadi kwa wazazi. Muende mupewe baraka za wazazi, ndio ndoa yenu iweze kudumu. Haleluya. Ama muende katika kanisa muweze kupewa baraka za ndoa. Haleluya. Ndoa haiwezi kuwa inaendelea katika njia nzuri kama bado hamjapata baraka za wazazi ama baraka
za kanisa. Haleluya. Hizo ndio vitu mnafaa kuwa na ufahamu nazo. Mnapochukuana kwa njia ya heshima. Julisha wazazi, julisha mahali unashiriki, unataka kuchukua mke ama unataka kupata mke. Muende kwa madhabahu, muweze kuombewa na mtoe sadaka ya kuweza kushikilia ndoa yenu. Yaani hiyo inaitwa sacrifice, ya kuweza kuwatetea katika ndoa zenu. Msipofanya hivyo ama msipoenda wazazi waweze kuwapatia baraka, hakuna mahali mtaenda. Mtashinda mkikimbishana, mkiumizana bure kwa sababu hamuna ufahamu. Haleluya. Hivyo kuna mambo ambayo ni rahisi lakini bado yana vikwazo vyake. Hivyo tunafaa kuwa na ufahamu wa ndoa zetu. Haleluya. Ndoa lazima itunzwe. Lazima ndoa itunzwe kwa hawa wawili, mume na mke. Lazima ndoa zetu kila siku, lazima tutafute namna ya kufanya ndoa zetu ziweze kuwa mpya kila wakati. Yaani tusiweze kuacha ndoa zetu ziweze kuseeka. Tusilete ufifu katika ndoa. Tuweze kuzifanya ziweze kunawili. Kila siku tukiamuka tunajaribu kuzitengeneza ziweze kuendelea na njia mzuri, katika njia ya kufutia. Hata watu wanapoona wanaona bado mnaishi vile mlianza. Lakini mnapokaa katika njia ya uregevu, ndoa zenu zitaharibika, maana zitapoa na mapenzi itaisha. Haleluya. Hivyo muwe na ufahamu wa kuweza kutengeneza ndoa yenu iweze kuwa mpya kila siku. Kukija mambo mapya muweze kutengeneza ili ndoa yenu isiweze kupoa. Haleluya. Mtafute namna ya ushirikiano wa pamoja. Mtafute namna ya ushirikiano wa pamoja. Nyinyi watu wawili muwe na ushirikiano ambao mtakao zungumza kwa lugha moja na muweze kupatana. Haleluya. Hakuna mwingine atakaye msema mwenzake vibaya kwa watu. Hakuna mwingine atakaye mtaja maneno mabaya kwa watu. Ama hakuna mtu atakayeenda kumharibia mkewe jina ama kumharibia mumewe jina kwa watu. Bado tutaheshimu hilo neno la ndoa. Maana maandiko yanatuambia ya kwamba ndoa ni ya watu wawili. Unapohusisha watu zaidi ya wawili, ndoa yenu imeharibika. Haleluya. Hivyo tuweze kujua na tuweze kujitunza, kulinda na kuweza kuwa na moyo wa kulinda ndoa, ili hizi ndoa zetu ziweze kudumu. Tuache kuumizana. Haleluya. Tuweze kuishi katika njia ya upendo. Haleluya. Hizi ndoa zetu tusipozipembeleza haziwezi enda mbali. Lazima tuwe na watu wa kuweza kunyenyekea. Mwenzako anapokosea mwingine, tuwe na ufahamu wa kurudi chini, ili wakati hasira inaporudi muweze kuketi kwa pamoja, uweze kumuuliza mwenzangu, ili jambo limetendeka kwa makosa, naomba msamaha. Na uwe mtu wa kunyenyekea na ukubali makosa. Ndiyo ndoa itakapoendelea. Lakini wakati wowote wewe una makosa, hata wakati umekosa hauna kosa ama hutaki kuambiwa, hiyo ndoa haiwezi enda mahali. Lazima ukubali kuambiwa leo umekosa, na wakati umeambiwa umekosa, jua umekosa nini. Nenda omba msamaha. Mwanamume, ambia mke wako, naomba unisamehe kwa sababu ya jambo kama hilo. Ama mume wangu, naomba unisamehe, nimekosa. Hiyo ndiyo ndoa tunayoizungumzia. Lakini wakati wengine mnapoweka kiburi katika ndoa, hizo ndoa haziendi, haziwezi kadumu. Hakuna mwingine ako juu ya mwingine. Lazima mapatano katika ndoa na idumu. Heshima, tuweze kuheshimiana. Maana huyu mwanadada usije ukamchukulia kama mtoto, ama huyu mwanamume ukamchukulia kama mtoto. Sisi wenyewe tumeoana tukiwa watu wazima. So lazima tuchukuane kama watu wazima. Tuweze kuelezana kwa njia ya utulivu, kwa njia ya upole, na tuweze kuambiana ukweli ya kwamba wakati tumekosea, tunakaa
Mahali tuko watu wangapi? Watu wawili. Mahali hatuhusishi watoto. Tusije tukahusisha watoto kwa ugomvi wetu, ama kwa kuulizana, ama tukuanza kujibishana mbele ya watoto, maneno mabaya ama maneno ya matusi mbele ya watoto. Hapana, tuweze kujua namna ya kutafuta amani katika ndoa zetu. Haleluya. Tuweze kutafuta njia na namna, tusije tukakaa. Kazi ni kujibishana vibaya. Kazi ni kurushiana maneno mabaya mbele ya watoto, mbele ya watu. Hata watu wanajiuliza, hii ni ndoa kweli? Hapana. Tuweze kuheshimu hilo jina ndoa, na mambo yenu ya ndani msije mkayatoa nje. Siri zenu za ndani msije mkazitoa nje, maana hata maandiko yanasema maneno yenu ya watu wawili, watu wengine wasije wakajua. Mahali kuna uregevu, jua nyinyi vile mtarekebisha. Haleluya. Na bado ikishindikana, kuna wazazi, nenda kwa wazazi mukaweze kusuruhisha maneno yenu kwa wazazi wale waliokomaa katika ndoa. Msije mkapeleka maneno yenu kwa vijana waweze kutatua ndoa zenu, hazitakuwa. Maana hao watoto mnaowapelekea muweze kushauriana nao kwa ndoa, hawana ufahamu wa ndoa. Peleka kwa wazee wale waliokomaa kwa miaka mingi, wako na ufahamu, watawashauri katika njia nzuri. Na mnaposikiza huo ushauri, mnapoona ambao sio mzuri, nenda kwa kanisa, ambia wachungaji wale wakubwa, muweze kuwaelezea, watawashauri katika njia ya Kikristo, katika njia ya Mungu, ili ndoa zetu zisiweze kuwa na msukosuko, zisiweze kuwa zinafunjika, zisiweze kuwa zinaumiza watu wengine. Haleluya. Maana kuna watu wanalia kwa ndoa. Unajiuliza, hao watu wanalia kwa ndoa, na hao watu walipochukuana katika barabara walikuwa wanapendana, mapenzi yao ilikuwa wanapendana katika njia nzuri. Leo hii machozi yanatoka wapi? Kuna shetani anaingiliaga kati, anakuja anafuruga ndoa zenu, kwa sababu mulianza vibaya. Hamukuhusisha Mungu katika ndoa zenu, hamukuhusisha wazazi waweze kuwapa baraka, mulianzisha vibaya. Leo hii mnalia, mnataka kuhusisha wazazi, na wakati muliweza kuchukuana hamukuweza kuhusisha wazazi, hamukuweza kuhusisha kanisa. Haleluya. Munalia machozi, munalia kuumizana tu, maneno ya uchungu peke yake mnarushiana bila heshima. Haleluya. Inabidi mpaka wale ambao wanataka kuingia kwa ndoa wanaogopa. Tunawafunja moyo wale watu ambao wanataka kuingia kwa ndoa, sababu wanajiuliza, kama haya ndio haya nayo yaona, na kwangu je itakuwa vipi? Yani tunafanya watu wanaanza kuogopa ndoa. Watu wanaanza kuogopa kuolewa. Mtu anasema naweza kaa hata miaka single peke yangu, ama mwanadada anasema naweza kaa hata hivyo, niweze kuwa na kijana ambaye anaweza nisalisha mtoto, niweze kukaa katika ndoa zangu peke yangu, niweze kutunza mtoto. Yani tunafanya watu wanaanza kuogopa. Na hii ni ndoa. Ndoa ni hekalu ya Mungu. Mungu mwenyewe ameandika ndoa ni patano la Mungu, na tuweze kuheshimu ndoa, tuweze kuwa na mapatano katika ndoa. Haleluya. Hakuna ugomvi unaofaa katika ndoa. Hata kama kuna ugomvi, tafuta suluhisho ya kuweza kusuruhisha hii maneno, ili muweze kupatana katika njia nzuri. Haleluya. Tuache vita katika ndoa. Tuache chuki, kuchukia mwenzako. Maana unapoleta chuki katika ndoa, hakuna mazungumzo yatakayokuwa mazuri, hakuna mazungumzo yatakayotokea, hakuna mipangilio itakayokuwa mzuri. Hapana. So lazima umpende mwenzako, hata kama hayuko sawa. Upatie yeye upendo, mwenyewe atarekebika polepole. Maana atakuwa akijiuliza, mbona mke wangu ananipenda, na mbona namfanyia vitu kama hivi? Atabadilika. Lakini wewe unataka wewe unataka mwanamume wako aweze kubadilika na siku moja. Ni vigumu. Lazima umuonyeshe pendo la kumrekebisha. Atarekebika katika njia ambayo utakaomchukua. Kama mume wako ni mlevi na ulimpata akiwa mlevi, na ukitaka aache pombe, lazima utafute njia ya kumpenda kabisa
na kumuonyesha vile unampenda, na hiyo ulevi wake ataanza kuuliza, mbona nikunywe pombe na kumkosea mke wangu? Mbona nikunywe pombe na kuanza kumdharau mke wangu? Ataanza kujiuliza maswali kama hayo. Lakini watu wengi hawana ufahamu wa hiyo. Lazima ufanye jambo ambayo litakalo muguza moyo wake, hata mahali atakapoenda, hata kufanya mambo mengine mabaya, atakuwa akijiuliza, mbona nimkosea mke wangu na bado ananipenda hivi? Bado ananifanyia vitu ambazo ni vikubwa, ni vya heshima. Ananiheshimu mbele ya watu, ananiheshimu mbele ya watoto, ananiheshimu. Yani mfanyie jambo la kumpenda kwanza, nayo mengine yote yatarekebika. Haleluya. Tusije tukaumizana, tufanye mambo kwa njia nzuri. Na kitu kingine, mwanamume, haleluya, mwanamume, tunapoingia kwa ndoa, mambo na cheo ya kazini, cheo ya kule mahali ambapo unaitwa majina makubwa makubwa, ama we ni polisi, ama we ni mchungaji, ama wewe ni askofu, ama we ni chief, unaitwa afande inspector. Unapoingia kwako, wewe ni baba. Ujue wewe ni baba. Hautangoja mke wako akuita ati yesa, anze kuitika yesa. Hapana. Haya majina ni ya kazini. Unaporudi kwa nyumba yako, unapoingia kwa huo mlango, wewe ni baba. Hayo majina kubwa kubwa achia huko kazini. Haleluya. Jua wewe ni baba wa mtu. Wewe si inspector, wewe sio manager. Hapana, wewe ni baba. Ukishaingia kwa nyumba, wewe ni baba. Tuache majina makubwa makubwa kule nje. Uanze kufanya mke wako akuwe kama mfanyakazi. Anze kukuambia yes sir, yes manager. Hiyo ni ya huko nje. Hayo majina makubwa makubwa ni ya huko nje na yaheshimiwa huko nje. Lakini unapoingia kwa ndoa, wewe ni baba fulani. Wewe ni baba wa mke wako. Wewe ni baba wa watoto wako. Haleluya. Hiyo majina tuachie huko. Na kitu kingine cha pili, mwanamke anapenda kuona bwana wake. Lakini kuna majina mengine ambayo wanaume wanaitwa na wazazi wao, baba, sijui majina yale ya utoto. Mpaka mke wake anajiuliza, kwani ameoleka na mtoto? Hayo majina muende muyatoe, ama muweze kuenda katika wazazi na kuelezea, sasa nimeshakomaa, mimi nimeingia kwa ndoa, haya majina sitaki kuyasikia. Maana unapoitwa majina ya utoto katika ndoa, mke wako anajidharau. Haleluya. Hayo majina ya kitoto, hiyo tuachane nayo. Tukue wazee, tukue wa baba, tukue baba wa watoto, tukue mume wa mtu. Hayo majina hiyo ya kupembelezwa, hiyo ya utotototo, tuachane nayo. Haleluya. Mke anataka kuona mume, hataki kuona mtoto, hataki kuona hizo majina mbaya mbaya. Ati wewe kababa, sijui ende ukalete. Hiyo imeshapita na wakati. Wewe ni mume wa mtu, wewe ni baba wa watoto fulani. Haleluya. Hiyo majina tuondoe. Tuache majina ya ndoa, tuache majina ya heshima. Haleluya. Na ndoa zetu zitaenda mbali. Kitu kingine, mwanamume, wewe uliojua kabisa wewe ni mtu ambaye ni mtu mwenye nguvu, mtu mwenye unaweza piga mtu mangumi, mtu ambaye uko na hasira, mtu ambaye unajua wewe hakuna mtu anaweza cheza na wewe, mtu ambaye unaweza gonga mtu ngumi moja na akufe. Vita kwa nyumba hizo achana nazo. Hasira kwa nyumba hiyo achana nayo. Mwanamke wako sio boxing, sio mtu wa kupigwa boxing. Hapana. Mke wako ni mtu wa kumuongelesha kwa maneno. Mambo na vita, mwanamume achana nazo. Mambo ya hasira iliyopitilika kiasi katika ndoa inaleta maafa katika ndoa. Hiyo hasira inaleta maafa, kwa sababu ukiwa na hasira, pia hata mimi nina hasira. Tunapoinua hizi hasira kwa pamoja, zinaleta maafa. Watoto wanabaki wakiumia. Haleluya. Tupunguze hasira.
Mume unapoleta hasira, mke wako wacha arudi chini. Na wewe mume usilete ile hasira ya kule nje. No, ile ya kutaka kuonyesha ubabe. Mke wako si mtu wa kuonyeshana ubabe. Hapana. Ubabe uliisha. Sasa ni mke na ndoa. Mupange maisha yenu ya future ya kesho. Hiyo maneno ya kujisikia uko na nguvu sana, hizo peleka uko wrestling. Kwa ndoa hiyo mambo hakuna. Ndoa ni kukaa kwa pamoja na heshima na kupendana ili muweze kusukuma ili gurudumu la ndoa. Kukaa kwa ndoa ni challenge, na usipojua ufahamu wa kukaa kwa ndoa hautaweza. Mnaona watu kila siku wanaoana wakiachana. Si ati harusi ndiye inaweza fanya ukae kwa ndoa. Watu wameoleka na harusi, certificate ya serikali wako nazo, lakini bado wameachana. Sababu ndoa sio certificate, ndoa si harusi. Ndoa ni mapendo. Ile unapopenda mwenzako, hiyo ndiyo ndoa tunayoizungumzia. Haleluya. Tusije tukaumizana. Haleluya. Hiyo ndiyo ndoa tunayoizungumzia. Vita kwa ndoa hazina maana. Maana mnapokimbishana, watoto ndio wanaoumia. Mnapokimbishana, familia ndiyo inayoumia. Haleluya. Kwa hivyo, tuache vita. Tusuluhishe maneno yetu kwa njia ya upendo. Tusuluhishe maneno yetu katika njia nzuri. Ili wakati tunapopata hizi baraka za ndoa, ziweze kutupeleka katika njia nzuri. Haleluya. Tuache vita katika ndoa. Tulete maneno mazuri matamu katika ndoa zetu. Tufanye ndoa zetu ziwe upya kila usiku na mchana, ili ndoa zetu zisiweze kupoa. Haleluya. Mambo ya majibishano kwa njia ya ukali, hiyo tuachane nayo. Hata kama wewe ni mchungaji, umeshaingia kwa nyumba, wewe ni baba wa familia yako. Mambo na uchungaji, hiyo tunaweza weka kando. Sasa ukue baba. Watoto wanakuhitaji, wanataka kusikia baba, wanataka ukuita baba. Wewe unataka uitwe mchungaji, wewe unataka uitwe mwalimu, wewe unataka uitwe afande, wewe unataka. Jamani, watoto watapata baba lini? Hayo majina tulisema tuachane nayo. Uko kazini, tukirudi kwa nyumba tuwe wazazi. Haleluya. Na tuheshimiane ili ndoa zetu ziweze kudumu. Lazima heshima iweze kudumu katika hiyo ndoa. Hiyo safari lazima heshima iweze kutembea. Na mke lazima umuheshimu mume wako. Hata awe mdogo, awe mkubwa, awe mzee, jinsi alivyo, heshima lazima iwe kwake. Hiyo ndio kitu unafaa kujua kabisa. Heshima lazima. Haleluya. Kuna wanadada ambao wanafanya ushauri mbaya. Kuna wanadada wanafanya ushauri mbaya. Enda nje. Kuna wanadada wanafanya ushauri mbaya. Unapata mwanadada mzuri, mlembo kabisa, lakini kwa sababu amepata kijana anataka kumuoa, lakini huyo kijana hana fedha, hana pesa. Sasa huyu mwanadada, huyu mtoto mdogo, huyu mwanadada anapata mubaba ule guka, ako na hera. Huyu mbaba, huyu mguka anamwambia mshana, mimi niko na pesa, niko na kila kitu. Mshana anafanya uamuzi mbaya. Anaacha kijana ambaye alikuwa tayari kumuoa, anaenda kufanya uamuzi mbaya kwa mtu ambaye anaweza kuwa babu yake, wanaoana na yeye kwa sababu ya hera. Anapoingia kwa ile ndoa, hawawezi taka kutembea pamoja wameshikana mkono na ule mbaba, sababu anaaibika. Ni kumaanisha huyu mwanadada hakufanya decision ambayo ni mzuri. Alifanya decision ya kujiumiza kwa roho sababu ya pesa. Musipende pesa. Pesa itakuletea madhara katika roho yako. Maana ukimpenda mtu, munaweza tembea na yeye wakati wowote, mchana, usiku, mkiwa mmeshikana mkono, mkionyeshana upendo wenu kwa pamoja. Munaweza tembea.
Lakini unapoolewa na mbaba ambaye amekusidi umri zaidi ya babako, huyo uwezi katembea na yeye, unaaibika. Na hiyo inaleta madhara ya magonjwa katika ndoa, sababu huyu mbaba unakaa na yeye kwa sababu ya hela. Bado utatafuta kijana ambaye atakaye kusaidia katika nini zako za kimwili. Haleluya. Hautaishi na huyu mbaba, mtaishi na huyu mbaba kwa sababu ya kihela, lakini kwa mahitaji yako ya kimwili bado utatafuta njia vile utakavyoridhika na kimwili. Haleluya. I think mmenipata. Hivyo mnaleta magonjwa mabaya katika ndoa zenu. Mnaleta aibu, hata wazazi wako wanaaibika. Unapowaletea huyo mbaba kwa waweze kujuana ati yeye ndiye aliyekuoa, unaanza kuletea wazazi magonjwa ya roho. Haleluya. Wanaanza kujiuliza, mshana mdogo ameolewa na babu. Haleluya. Sababu ya pesa tu. Pesa inaua. Pesa inaleta madhara. Msipende pesa. Penda maisha yenu kwanza. Jipende. Msije mkaumia ukiwa kwa ndoa, bado unaumia kule nje. Unajaribu kufikiria mtu fulani, unasema hii si ndoa, hata kama ni hizi pesa wacha zikae, niende nikatafuta ule mume ambaye nampenda. Unaanza kuharibu ndoa ngapi? Utakimbia ndoa ngapi? Sababu unakimbishana na pesa. Utagonjeka vibaya na utakufa, utaacha watoto wakiteseka. Haleluya. Hivyo tuheshimu ndoa, tuheshimu watu ambao ni wakubwa kwetu, watupe ushauri wa ndoa. Haleluya. Na tuweze kuwa watu wa kutii sheria za Mungu za kutunza ndoa. Haleluya. Na maandiko yanatuambia mtu ambaye atakayejenga ndoa yake ni mwanamke. Leo hii mnazimbomoa. Maneno mali mnaenda kuyasema tu. Kusema maneno machafu juu ya bwanako. Kusema maneno machafu kanisani. Leo hii wanawake wanaenda kanisani lakini baada ya mheshimu mume wake. Mnamheshimu mchungaji, mnasahau kuwapenda waume zenu. Mnapatia wachungaji roho zenu, mnaacha kupatia waume zenu, na ndio wameweza kuwakalisha, ndio wanakupenda, ndio wameweza kulipia hata kama ni sehemu kidogo. Amekuweka kwake, amekutunza, lakini bado unapatia roho yako mchungaji. Usinifu mmeleta kanisani. Mumependa mchungaji kuliko mume wako. Mumeleta usinifu kanisani. Angalia sasa maafa. Kanisa likigongwa unagongwa. Unajua unapofanya ushiriki, unapofanya usherati na mchungaji, umeanguza hilo kanisa. Na wakati umeshaanguza hilo kanisa, wewe ndio utakayepigwa, sababu wewe ndio umekuwa shetani. Unapoenda na mchungaji, uanguze lile kanisa. Maana ukienda na yeye, sheria za utumishi zimeshuka, zimeharibika. Hiyo kanisa imeanguka. Na mwenye atapigwa ni wewe uliyeingililia na ukaribu hiyo kanisa. Utapigwa vibaya wewe. Heshimu watumishi wa Mungu. Wacha kukimbishana na yeye, kwenda kumuelezea maneno ya bwanako, maneno mengi yeye atakusaidia. Mambo mengine ficha, hata kama ni kwa mtumishi. Ati mambo yenu ya ndani huko, usiyalete kwa mtumishi. No, sawa, mumeharibu ndoa za, mumeharibu kanisa mingi, mumefunja kanisa mingi. Muweze kuwapenda waume zenu kwanza, vile maandiko yanatuambia. Na mume anapokuongeresha, usiende kanisani leo. Tii hiyo sauti, kwa sababu anaro sababu. Maana tumepewa hiyo ya kulekebisha njia ambayo unaenda mbaya. Tuko na hiyo. Hata kama nimekuambia kitu kibaya, waachana nayo kwanza. Rudi baadaye ukuje niulize, mbona ukanikanya nisiende kanisani leo? Atakuambia sababu. Lakini leo hii hamtaki kusikia waume zenu. Mnakimbia kwa wachungaji. Wachungaji ndio siku hizi wamekuwa vile wamekuwa. Mnaanza kufanya usinifu kwa madhabahu. Mumeharibu kanisa. Mumeharibu watu wa Mungu. Watu wameanza kuchanganyikiwa. Wataenda kanisani ama wataenda wapi? Watakimbilia nani ataweza kuwasaidia katika ndoa zao? Maana unapokimbilia kanisa, mchungaji anachukua mke wako. Wanafanya naye usinifu. Wanasaa watoto. Haleluya. Ni wapi tutakimbilia? Msiharibu madhabahu, msiharibu kanisa. Wanadada, tujiheshimu.
Hii maneno ya kukimbia kimbia hapa na pale, hapana. Kuna magonjwa. Unajua siku hizi watu wanasema ati magonjwa leo ni kama homa. Ukipatikana ndio utajua ni homa. Jichunge, jihadhari. Maisha ni mabaya, maisha ni magumu, lakini unapokuwa katika njia ya subira, maana maandiko yanatuambia, unapopita katika mateso, jua ya kwamba hii ni dhihirisho ya kwamba kwako mbele kutakuwa salama. Ni kitu ambao unahitaji ni subira ya Mungu iweze kutimia. Mungu akakutendea jambo kubwa juu ya maisha yako. Hata wakati unapopitia machozi katika ndoa, jua hiyo ni safari ya moto, inakutengeneza kesho yako iwe bora. Haleluya. Kesho yako itakuwa bora. Wacha maneno mingi katika ndoa. Jiheshimu, nyenyekea. Ongelesha mume wako kwa heshima. Mume ongelesha mke wako kwa heshima, na ndoa itadumu. Unajua maneno ya ndoa, kama hakuna upendo ndani ya ndoa, hata haya mambo mengine hakuna. Kama hakuna upendo katika ndoa, hata hayo mambo mengine yenye mnajua haiwezi fanya kazi. Haleluya. Upendo ndio unayoleta hayo mambo mengine. Mambo yanakuwa sawa. Haleluya. Tujiheshimu, tuheshimu waume zetu, tuheshimu wake zetu, tuweze kuambiliana katika njia ya upole, katika njia nzuri, tuweze kuheshimu ndoa zetu. Haleluya. Na Mungu awabariki katika hiyo safari ya kutunza ndoa zenu. Na Mungu akawajalie na muweze kushikilia hiyo ndoa. Na Mungu atawasaidia. Msije kukimbishana. Maana watoto wengi ndio wanaoumia. Watoto wengi wanalia. Baba zetu wako wapi? Mama zetu wako wapi? Tusilete machungu kwa watoto. Maana watoto hawajui jambo. Walitupenda kama wazazi. Leo hii tunawaumiza. Baba, leo tuko hapa, haujui watoto wako wako wapi. Sababu mke wako leo ako mahali sehemu fulani. Sababu ya vita, hasara. Jiulize, utaishi hivyo mpaka lini? Utapigana mpaka lini? Utatunza ndoa yako mpaka lini? Watoto wako watasoma lini? Mnapokimbishana kwa barabara. Leo ako kwao, kesho kutwa ako kwao kwa fulani. Mtakimbishana, watoto watasoma lini? Tujiheshimu. Tuheshimu watoto. Kama hata sisi wenyewe tujiheshimu, tuheshimu watoto. Tuwape heshima yao. Nao watuheshimu kama wazazi. Lakini leo hii unauliza mtoto mpaka mtoto anashindwa kukuambia babake ni nani, mama yake ni nani. Sababu ya vita. Tuache vita, tuweze kupendana. Tulichukuana kama tunapendana. Na hivyo bado turudi kwa huo upendo wa kwanza. Na ndoa zetu tuzipeleke kanisani. Na kama uendi kanisani, tafuta kanisa yenye iko karibu na wewe. Chukua mume wako, mwambie mume wangu, naomba tuende kanisani leo, naomba tuende kanisani. Na unamtolea sadaka. Kama unaona amekuwa mgumu, nenda kwa madhabahu, tolea yeye sadaka. Ambia Mungu akaweze kumbadilisha mume wako, na mume wako atabadilika kupitia ile sacrifice ambayo unayoitoa. Mungu ataipokea na bado atakusikia wakati utakapomuita, wakati unapomhitaji. Haleluya. Mke wako anapokataa kwenda kanisani, usimlazimishe. Enda kanisani, tolea yeye sadaka. Sadaka peke yake itamtoa kwa nyumba, itamleta kanisani. Haleluya. Na itambadilisha, na atakuwa jinsi au kuwa unafikiria, na atakutangulia kwa uokofu kuliko wewe. Watu wengine wamejificha kanisani tu. Lakini sasa mnapochukuana katika njia nzuri, upendo, umoja utadumu katika ndoa zenu. Na Mungu awabariki. Ndoa zenu ziweze kunawiri, watoto wenu waweze kufuzu katika maisha yao, waweze kuinuka, na Mungu akawatetee. Naomba kuondoka hewani. Na kila mmoja aliyenipata kwa sauti, na nachukua hii nafasi ya kukuambia asante sana. Nimewaona hata watumishi wa Mungu, nimewaona. Nashukuru sana kwa sababu umechukua huo muda na umeweza kunisikiza. Umeacha kazi zako zote, umeacha vitu zako zote, na umeweza kunitazama na kunisikiza. Mungu awabariki. Mungu wa neema akawaneemeshe, na ndoa zetu ziweze kuinuka. Mungu akawabariki ndoa zenu katika njia zenu zote za kimapato. Hakuna vita tena, maana tumejua sababu ya vita ni hasira.
na tuache ugomvi, maana inaleta mauaji. Watu wanauana kwa nyumba, mama anaua baba, mama anaua baba, anaua na watoto, sababu ya ugomvi. Tuweze kupendana, tuweze kujuliana hali. Unapoamka asubuhi, mwanamume, muite mke wako, msalamie, muulize umelala aje. Hata anapotoka kazini, mwambie mume wangu umeshindaje kwa siku ya leo, maana maisha haya ni machache. Leo hii unamuombea mume wako anapotoka asubuhi kwenda kazini, maana siku hizi kuna ajali, maadui wameinuka, barabara zetu leo zikariki, mauaji kila mahali, accident, umwagikaji wa damu. Usipomuombea mume wako, yeye mwenyewe hataweza, sababu vita zimechacha. Mwanaume vita ni mingi, huku nje akitoka vita ni mingi. Muombe anapotoka kwenda kazini, maana mambo anayopatana nayo kwa barabara ni mingi. Na pia muombe mke wako, maana anapobaki katika shughuli zake za siku, mambo anayopitia ni mengi. Tuombeane, ndio Mungu akaweze kutusaidia katika hii safari. Usiache mwenzako anaamka tu uwezi kumuombea mahali aliko. Mpigie yeye simu hata kama ni saa 7, muulize kama umeshakula. Hata akiwa kazini, kama ana kitu, kama uko na kitu kwa M-Pesa, mrushie yeye akule, hata kama ni getheri. Tunaishi aje katika ndoa? Hatuwezi pigiana simu, hatuwezi juliana hali ya asubuhi, hatuwezi juliana hali ya jioni. Hauwezi pigia mume wako simu kamwambie mtoto anasikia vibaya. Hiyo ni ndoa gani tunaishi? Hiyo ni ndoa ama tunaishi katika nchi ya ufungwa, ya utumwa? Tuishi kama watu ambao tunaishi kwa ndoa moja, nyumba moja ambayo imewekwa na Mungu. Tutunze ndoa na Mungu atatubariki katika ndoa zetu. Shalom, shalom. Mungu akawabariki. Nashukuru wote ambao umeweza kuingia katika life yangu. Ninajua mko wengi na sitaweza kuwataja wote. Mungu akaweze kuwabariki. Ninajua kama hali ambapo sijaweza kutaja vizuri, Mungu atatusaidia siku nyingine. Na nilikuwa nataka mrequest mkuje hewani tuweze kujadiliana, lakini bado mukanyamaza. Nashukuru sana. Niliona Pastor wa Mumias. Sawa. Wale wote ambao mmelike, mmeshare, na washukuru sana. Mungu akawabariki na Mungu akawainue katika ndoa zenu, katika maisha yenu yote. Na tuombe. Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, naombea hawa watu ambao umenipa ujumbe niweze kunena nao. Mungu, yote ambao nimeweza kuyanena, ambao ni kuhusu hii ndoa zetu, Mungu wakaweze kuyapata na kuyashika, ili wanapokaa katika hizi ndoa, Mungu, hakuna vita, hakuna ugomvi. Wataishi, watalea watoto wao katika njia ya kimungu. Na Mungu wadhihirishe njia zao za ndoa ziweze kuwa zimenyooka na ziweze kupatana katika njia nzuri. Mungu, mazungumzo yao ya amani iweze kudumu katika ndoa zao. Mungu, kawainue katika viwango vya mapato, ili wasije wakagombana sababu ya mapato. Mungu, kawainue katika njia zao za kuelewana, ili upendo wao uweze kuwa juu zaidi, ili mwingine asiweze kuona makosa ya mwingine. Mungu, kawainue hata kazini, hata kwa biashara zao. Mungu, kawabariki katika njia zao zote. Mungu, kawainue hata wazazi wao. Mungu, kaweze kuwabariki pia, uweze kuwapa moyo, waweze kuwabariki hata kwa njia ya madhabahu mahali wanashiriki. Mungu, yaweze kuwabariki. Ndoa zao zisiweze kufunjika, ndoa zao zisiweze kupoa, wasiweze kuachana vile tumeona wengine wameachana kwa njia ya ubaya, wengine wameuana kwa sababu ya ndoa. Mungu, kawape roho ya upendo iweze kudumu ndani yao katika njia zao zote. Hata kama kuna mwingine waliweza kuachana, Mungu, kaweze kuwarejeshea hiyo amani, hiyo upendo iweze kurudi kwao, waweze kurejeana, ili Mungu, neno lako liweze kupatiana, liweze kuinuka katika mioyo yao. Tunaomba hayo machache kupita jina la Yesu, tunaomba hata na kuamini. Amen. Mungu akawabariki, Mungu akawainue katika shughuli zenu, katika biashara zenu. Shalom, shalom. Tuonane tena siku nyingine. Mungu akitujalia tutapatana. Haleluya. Bye bye.